Jina langu naitwa Bwana Mohamed Saidi, mtaa wa Mission. Kutoka na uchaguzi huu uliokuwa umeteuliwa, sikutegemea kwamba Mwigulu Nchemba anaweza akawa waziri mkuu. Wengi tulikuwa tuko katika mafanikio mengineo, lakini nilivyoweza kusikia leo kwamba Mwigulu Nchemba ndio atakuwa waziri mkuu, nimefurahi kwa sababu mengi ambayo ameyafanya serikalini na nimeyasikia, na pamoja kuyasikia kuhusu mambo ya benki alivyokuwa anafanya kazi na kwenda vizuri na nini, mapato, nilifurahi sana. Kwa hiyo mimi nategemea Mwenyezi Mungu akimjalia aweze kututendea mengi zaidi ambayo tutakao kuwa tumeyahitaji kuweza kuendesha nchi kuwa na maendeleo na uchumi. Majina yangu mimi naitwa Fred Fidel. Uteuzi wa waziri mkuu mimi binafsi nimeupokea kwa mikono miwili. Kwa sababu kwanza hata hotuba yake alivyoanza, ameanza kwamba yeye ni mtu ambaye ameyaishi maisha ambayo ni magumu, sio kuyasoma kwenye kitabu, lakini ameyaishi maisha ambayo kwamba alikuwa anaishi na ndugu zake, ambaye kitenge alichokuwa anavaa ndio ambacho alikuwa anajifunika. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba na alichokuja kusema, nikaona na dhamira njema, kwa sababu mfano kama sisi kundi letu kama amewahi kuishi maisha au magumu, na sisi kundi letu ila bodaboda ni kundi ambalo kimsingi linahitaji watu kama Mwigulu Nchemba, kwa sababu ni mtu ambaye ameishi maisha magumu na anajua changamoto zote za maisha magumu, na amesema ameishi miaka kama 32, anayatambua vizuri ya maisha magumu. Kwa hiyo mimi uteuzi wake nimeupokea kwa mikono miwili tena vizuri, kwa sababu kwanza ni msomi mbobevu wa masomo wa masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo nilichotaka tu niombe kwamba haya aliyoyaahidi na kuyasema, natamani ayaishi ndani ya miaka 5 akiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana amesema vitu vingi na akasema kwamba anatamani kuona uadilifu kwa watumishi wote wa umma wanapokuwa kwenye majukumu yao, na akatamani kwamba wawe na lugha nzuri kwa kila Mtanzania. Na mimi hili nimelipokea kwa mikono miwili. Nasema tu kwamba haya aliyoyasema ayaishi kwa vitendo, sio kwa kukomea tu leo wazungumze. Kwa hiyo sisi watu wa Geita, bodaboda wa mkoa wa Geita, tumelipokea kwa mikono miwili, na ninampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mtu msomi na mbobevu. Mimi nadhani hata bodaboda tutatoka sasa kwenye mikataba kandamizi, maana amekuja mwanauchumi, atakuja kutusaidia kundi hili kwa nguvu kubwa sana.